Ini le show inafanya wa go wa wa wa. Kwa lugha tuna flow tuko sawa. Cheki magesto power. On air tuna fly mabawa. Paka power. Hii ni Sheng Talk kama kawa. Hii ni Sheng Talk kama kawa. Wazijo, hii ni Sheng Talk kama kawa. Trivia question hapa ni ile time tunakuuliza swali, tunakuchemsha chemsha bongo, tunacha ukifikiria, na ukiwa na hiyo answer unatugonga nayo, na pia sisi tunakugonga na mazu. Na mazuri. Ni trivia question yetu ya leo ni Muko ready? Wasikize kwa makini. Muko ready, sikizeni kwa makini. Trivia question leo tunauliza ni Madrid, jina Madrid, sababu kila msee nani hapa jodi ajitumia Madrid. Kila msee ametumia Madrid. Huko ndo mnataka kwenda. Huko ndo tunaenda. Madrid ilitoka wapi? Si mnajichocha ati mnapanda manganya. Madrid na ujui ilitoka wapi? So tustue John answer yako kama unajua jina Madrid ilitoka wapi. Tuanze na history kwanza. Ni so local, yani ni mtaa yangu, hii ni mtaa yangu. Mtaya madha, unajua mimi nimegrow ya Gedhare, nimegrow ya Mathare, ere inajita mlango kubo. Shout out. Mlango big. Mlango big. Alafu si juzi mluka mesikia kulikuwa na vita ya Floyd Mayweather. Kweli. Na Pacquiao. Yeah. Lakini saa MP wakwetu Joe, MP tulimchagua. Hey, na cheki Joe walikuwa wamedunga kabet Joe. Hey, ya kama ngapi hivi? Mita. Buda. Kwa unajua mita ineza chenchio mta yetu yote. Ma iyo road ineza jenguwa huko. Hadi kabla wachapio sharing word of the day ni gani. Ume cheki nani ameingia studio? Nani ameingia studio? Oh, una cheki hivi? Umechoma pizza kwa. Wapi? Kambua hivi. Kambua kameanza. Sijuko shishi, hizi maeria za urumaje. Wanaonaga kuna kinyozi fulani ni shei pita. Wameandika Tupac. Ile raya mechoro jinafana. Anafana mtula. Unashukua yeah. Shama kasi wone ishe kwa butchery. Wana wameni kwa vizuri goat meat. Lakini kwa dogi ndio kamechoro. So kwenye kuna fireplace jamu wangu. Sisa wametuanzia gani? Fireplace. Mta zingine fireplace ni ile wanashanga moto sana. Stani fireplace. Akili yangu ilikuwa gazile mawe tatu ni shanga fireplace. Good raya nilicheki sikubani. Na kuna wase wa huduma Kenya Stiflas jiko mwasikia. Wewe ulishopia ushai wa visit. Ni mwasikia ni initiative ya Gava. Aha. Ni sawa na all government services wanaziofer like under one roof. Government services pia kisikia gazi kwa under one roof pia tunajua corruption pia iko. Kwa under hiyo roof haiko sagi. Hiyo niko sure. Yeah. Kwa niko sure of course president, deputy president walikuwa na good. Unajua yani? Yeah, walikuwa na idea. Good intentions. Yeah. Kama kawa niliwaambia leo sina ma highlights jina ni James. Tupatane round 2. Tutakafunga wago.